Safi, yabana ni aje, mambo vipi, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa popote pale unazidi kufuatilia Havana TV. Havana News ipo on air na this time round nina taarifa ya tanzia jamani. Kuna mdada hapa ambaye anaitwa Azizah Brisvy. Azizah bwana alikuwa ni naweza nikasema mwanamitindo ama niseme socialite, ni miongoni mwa watu ambao kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram walikuwa wanafanya vizuri sana, you understand, na nitoe tu mfano wa socialite, naweza nikamtoa mfano na verasidika, yani alikuwa kama verasidika, naweza nikasema hivyo. Yeye ndo taarifa yake bwana tulipokea leo kwamba amefariki, ameaga, na kwa kweli iliumiza watu wengi sana, na hasa wale ambao alikuwa nao na ukaribu. Kwa mfano mtu kama Vera, by the way, amelia sana kupitia Instagram account yake upande wa Insta story, and of course ni kifo ambacho kinashangaza kwa sababu kwa umri mdogo kama huu hapa, mtoto mrembo, mtoto mzuri, hatujapata taarifa zozote za kwamba alikuwa mgonjwa na nini, basi niweze kukushangaza kidogo, si ndio? You can imagine, inakushtua kama inavyokushtua sasa hivi, na wewe sio mtu ambaye labda ulikuwa na ukaribu naye. Sasa niambie, kwa wale ambao walikuwa na ukaribu naye wanahisi nini? Sasa mitandao imechafuka kwa kweli, watu wakisema oh kauliwa na kitu fulani, oh kauawa na watu fulani na nini na mambo kama hayo, lakini ukweli ni kwamba bado hatujajua ni kitu kipi ambacho kimechangia kifo chake. Lakini tunachojua sasa hivi au taarifa ambayo tunayo ni kwamba Azizah amefariki, na tunasubiri labda taarifa zaidi kutoka kwa labda watu wake wa karibu, na tutaambiwa ni kitu kipi ambacho kimefanyika. Anyways, Sidika naye ndo kabisa alifahamisha watu wengi kupitia Instagram account yake pale alipoandika kwamba heartbroken rest in heaven my love G, I love you so much always and forever in my heart, I'm devastated but it shall be well. And ukiangalia vizuri mahusiano yao ni kama yalikuwa ni mahusiano fulani hivi ya karibu sana, kwa sababu walikuwa most of the time wanakuwa pamoja, you know, kwenye hafla za Vera out na mambo kama hayo. So I think ni msichana ambaye alikuwa anakuja vizuri sana ni when it comes to socialite, maisha ya ki socialite na mambo kama hayo, lakini hatujui hasa kilichotokea. So mambo ni kama hayo, inakuwaje sasa kwa upande wako, maoni yako ni gani? Niache hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili endelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.